Angaenda na line line line. Aya. Ukichukua sasa muunganisha huko. Na nini? Na yako akikupatia. Mwisho lake hiyo pale. Na mimi. Kila mtu atakula ngoje tu hapo. Yako ndio. Nyenye mwenye mko hapo ngojeni tutawaletea. Alafu mlete maji. Yeye ndio utaka tukoshe. Tutakuosha na maji. I'm going to go to the house. Juice, mtu akona chupa ya juice alete na. Mtu mwenye akona chupa.